Wasanii Mombasa wanalalamika, wanasema wao hupatwa na stress, yani depression, na hushindwa kujitoa, maana viongozi pale huwatoa wasanii nje ya nchi na kuwalipa vizuri, lakini wao wanaumia. Wakati wetu wa siasa lazima tulipe Music Copyright Society of Kenya pesa ile itakwenda kama royalties kwa hawa vijana. We must emphasize, hakuna unakwenda pale kama yule mzee wetu wa kitandawili akatumia nyimbo ya wenyewe bana na ajalipia. Wenyewe wameruka, wamekuwa wamesema lazima walipwe. So sisi na kina William Ruto tukiona hizi nyimbo sijui za kina Solomon mkubwa na zile nyingine haupongiwi na nini, ukiziona tumelipia because we want to create to up these young people. Na sisi tunaona kazi ni kazi, hata kazi ya mtu ya samaki ni kazi, hata kazi ya mwimbaji ni kazi. Kwa sababu kumalizia, nitachukua ushauri mwingi sana kutoka huyu ndugu yangu Alfred Mutua. Manake na huyu ndugu hata Jagwa yuko hapa. Wawache, tutawaambia wale vigeugeu kwamba sisi tutawapatia value for money, sisi tutaweza kusupport ile creative industry, na ni kweli wametupatia blueprint yao ya creative economy. I will integrate it into our manifesto so that it usanii iweze kuwalipa watu wa Mombasa. Asante. Alafu mwisho SG, huyu kuria huyu, mnaona ile mzaa watu wako na sisi? Yule bana, hapana, yule ndio governor bana. Yule si msanii. Anacheza sana. Unaona juzi aliporeport Ministry of Land? Uliona kwa TV. Haya. Asante sana bwana Moreno. Asante sana. Muscat. Asante sana. Thank you very much.